Amjambo. Tusalimiane azimio. Inawezekana ama haiwezekani? Kama mnaamini inawezekana, nataka kuona mikono juu hivyo. Asante sana. Mimi naitwa Sabina. Hao vijana watulie kidogo. Haya, tuendelee, si ndio? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Vijana hai. Vijana hai. Wangapi wenyu wamechukua kura? Ah. Asa. Aya, DJ weka muziki kidogo. Na koma sari dale ya mure maende matana na sawa kana ne. Aya, hao vijana watulie. Tuendelee. Tuendelee, si ndio? DJ, si tuwekee muziki tukatike kidogo hapa. DJ, muziki hapa. Si ndio? Swear I won't forget this. Why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless. Anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen. The scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I... Aya, vijana. Ne, Tony. Hore urumos. Wanigiwelo, okay? Wanigiwelo. Untie. Wanigiwelo, sawa. Aya. Wase winjo. Koro wena giuru, wena giuru. Aya. Sawa. Thank you. Sawa, asante vijana. Wangapi wanampenda Baba Raila Amolo Odinga? Wangapi wanampenda Uhuru Muigai Kenyatta? Mimi nataka kuleta salamu zangu kwanza kutoka Central. Na nimeona hapa kuna vijana wengi. Na mimi nimekuja kutafuta hapa kama naweza pata vijana kadhaa niwaletee wasichana kutoka Murang'a. Mko vijana? Mko tayari tuende hii safari pamoja? Mko tayari? Kwanza mimi nimekuja kuwaletea siri moja. Kwa sababu baba alikuja ukashikana na Uhuru Muigai Kenyatta, wakaanza handshake. Kwa hivyo kwanza nyinyi ni washukuru kwa sababu mliruhusu baba akuje asaidie Uhuru job, si ndio? Na sasa ni wakati wetu wa kurudisha mkono. Na tunarudisha mkono kwa kuonyesha baba njia ya kupanda mlima. Mnataka tupeleke baba kwa mlima? Wangapi wanataka baba aende kwa mlima? Lakini kuna siri moja wenzangu. Lazima tujiandikishe kama wapigaji kura. Sawa sawa. Sisi Central kila siku tunapita hapo kwa sababu ya zile numbers ambazo tuko nazo za kura. Kwa hivyo kama mama nimekuja kuomba kwa heshima. Mwenye hakuchukua kura aende aichukue. Tukiangalia how you people vote. Only 44% of your population is registered. Sasa zile kwetu Central tuko 60%. Kwa hivyo majameni, kama mtu wa kujiandikisha bado tunaendelea, na ningewaomba kwa heshima kila mtu akuwe na silaha. Na hiyo silaha yako ni kura yako. Hiyo ndio bunduki. Na ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 tutasema baba atakuwa asubuhi na mapema ako ndani kabisa. Wangapi wamechukua kura zao?